Ifikapo tarehe 25 mwezi wa 10 kila mwaka ni siku ya mtoto mwenye ulemavu wa kichwa kikubwa pamoja na mgongo wazi, ambapo mwaka huu maadhimisho hayo kitaifa yanafanyika mkoani Tanga. Abdul Hakim Bayakubu ni mwenyekiti wa taifa chama cha wazazi wenye watoto wa kichwa kikubwa pamoja na mgongo wazi Tanzania ASBAT. Hapa anazungumza na MPTV online. Show au anakipata baada ya kuzaliwa. Na dalili zake zinakuwa ni kichwa chenyewe kuonekana kikubwa, kuvimba. Lakini kuna dalili nyingine, macho huwa yanaelekea chini, kwa hiyo unaona weupe. Macho yanaelekea chini, kwa hiyo unaona weupe tu. Hii ni dalili ya mkandamizo ulioko ndani ya kichwa kutokana na maji. Nitaelezea haya maji yanafikaje kichwani. Sawa? Dalili nyingine ni kutapika, dalili nyingine ni kuumwa na kichwa, mtoto kulia sana. Kama mtoto amekushaanza shule utakuta maendeleo yanashuka na alalamika mara kwa mara, kichwa. Hizo zote ni dalili za kichwa kikubwa. Kichwa kikubwa kinasababishwa na nini? Inawezekana ni ajali ilitokea. Inawezekana ni maradhi kama vile malaria iliyopanda kichwani, homa ya uti wa mgongo, au kovu tu ambalo lilikuwepo kichwani na sasa linajionyesha. Kwa hiyo haya yote yanasababisha kuziba kwa maji ambayo yanatembea kutoka kwenye ubongo kwenda kwenye mwili mzima. Kwa hiyo yale madhara yale yanasababisha kovu ndani ya kichwa, na kovu linasababisha maji yasipite yakaenda mwilini vile inavyotakiwa. Matokeo yake yanabaki kichwani. Yanabaki kichwani. Njia ya kupitishia maji imeziba. Yanapobaki kichwani na kwamba lazima kichwa kitafanya nini? Kitavimba. Kama mtoto ni mchanga, utosi bado uko wazi, kichwa kitakuwa kikubwa sana. Sawa? Kama mtoto amekwisha funga utosi ni mkubwa, kichwa kitavimba vile vile, sio sawa sawa na mtoto mchanga mwenye utosi wazi, sio sawa sawa, bali kitaonyesha kuvimba kabisa mara nyingi kwenye nani komo hapa. Lakini kwa yule mtoto mkubwa ataumwa sana na kichwa, atatapika sana na vitu kama hivyo. Kwa hizo ni dalili. Kwa wazazi kama wazazi wanapaswa kulinda sana watoto wao kupata majeraha. Kwa sababu mtoto akipata jeraha yeye mwenyewe atakuwa anaishi tu. Hasikii maumivu, lakini ile jeraha inapelekea kwenda kuharibu ile system. Na ikiharibika system unakuta tena matatizo zaidi ya hapo yanaweza yakajitokeza. Kwa mfano mwanangu mimi alikuwa anatembea vizuri tu, lakini akapatwa na jeraha. Ile jeraha tukupeleka hospitali, lakini ikawa ishaathiri ile nini, ile system. Anarudishwa tena kule, fika ile system inaonekana imeathiriwa na nini, na vijidudu vilivyotoka kwenye ile jeraha. Baada ya kufanyiwa tena badilika mpaka sasa hivi. Amepata ulemavu wa kutokaa, kutoongea, kutembea, lakini alikuwa anatembea tu. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana kutoa elimu juu ya utunzaji wa vidonda ili visiharibu system. Kwa kuongezea, sisi kama chama tunatoa hayo mafunzo, lakini pia tunafanya bidii kuyatoa haya mafunzo hospitalini. Na tutamwomba pia waziri kwamba ashirikiane, yani wizara ishirikiane, serikali ishirikiane na sisi kutoa hayo mafunzo mahospitalini kwa manesi, jinsi ya kudhibiti haja kubwa na ndogo, jinsi ya matunzo ya watoto, yeah. Ili na wao waweze kuwasaidia wazazi kwa mawazo. Mtoto lazima watunzwe, lazima waende clinic. Unapokuwa huna hisia kwenye nyaya huko chini kwenye miguu, mtoto anapata anakitoa msumari au jiwe au kidonda, kidonda hajui, kwa sababu hahisi kitu, kidonda kinazidi kuchimba. Mwisho wake watoto wengi wamekatwa miguu, wamekuwa walemavu wakati walikuwa wanaweza kutembea kwa kutumia usaidizi au wenyewe. Hao wasichana ambao wanasoma, ambao wanatarajia sasa kufika kwenye utu uzima, kuweza kuolewa, kuingia kwenye ndoa, kabla hamjajiandaa kupata ujauzito, kwamba sasa mume wangu tutataka tujiandae tupate ujauzito, upate mtoto pale, inabidi kuna vidonge vya folic acid unaweza ukavitumia baada ya miezi mitatu kwa ajili ya kuandaa mimba wewe na mke wako. Kwa hiyo unatumia vile vidonge, baada ya miezi mitatu
kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kupata mtoto. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MP Online TV.